Ngoja, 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 uscroll. Ebu ngoja, skiza, skiza hii. Acha kwanza niketi vizuri. We. Have you ever analyzed your face? Take a time. Have you ever tried? Uchukwe face yako, like kama hii yangu. Then you decided to look yourself in a mirror. Take your time. Analyze yourself. Unaangalia venye sura iko, kama yangu imechanika, unaangalia. Then, wewe una conclude, yani good, sajali, jaribu tu, ani blaze na sura kama hii. Wakusuri sikutishe, kulenje. Mtu asikuulete akimara huu, mara mbona, vitu zingine, isiwai, hadi me sometimes. Unajua naweza pick mira kama hii najiangalia kwa kioo. Sometimes naona hakuna kitu. Hebu nione kwanza. Sura mbaya sana. So sometimes sura si haikutisha. Hadi mimi unajua ninaona natoka day time sometimes zingine. Then I pick unajua then I go to somebody ABCD ra. Nikiwa soko, mtu anaingia box, narudi jioni. Kitu cha kwanza za kufanya, mira. Hey, ni ili kubaliwa. Kenya ni ngumu. Lakini sura isikutishe, hatujui. We kitu nafanya, chapa stuff zako, mambo na sura, tuache mu.